Hi guys, I hope mko salama. Karibuni siku ya leo nimewaletea pishi rahisi. Tutajifunza jinsi ya kupika fried chicken like KFC style. Hakika na kuahidi ukijaribu pishi hili hautajutia, ni tamu sana. Kwanza kabisa niko na kuku yangu, mimi natumia kuku kienyeji. Unaweza tumia kuku ya kisasa pia, lakini mimi natumia kuku ya kienyeji. Nitatumia spices kama mnavyoziona. Kama mnavyoona ninachanganya spices zangu zote pamoja na chumvi, naika ndani ya kuku na kuanza kuchanganya kabisa. Hakikisha unachanganya hata ukiweza tumia mkono kama mimi nilivyotumia, ili spices ziweze kuingia vizuri ndani ya kuku na kuku ikolee spices vizuri. Kumbuka natumia kuku wa kienyeji. Pia unaweza tumia kuku wa kisasa. Na kwa kuwa kuku wangu ni ya kienyeji, kwa hivyo kuku wa kienyeji kama tunavyojua ni kuku ngumu. Nitaenda kuichemsha, lakini sitaika maji. Nitaipasha tu moto kwenye sufuria kwa moto mdogo kabisa, kwa muda mfupi, ili kuku wangu iweze kulainika kiasi fulani. Ila kama unatumia kuku wa kisasa, sio lazima uchemshe, kwa sababu kuku wa kisasa huwa inakuwa laini sana. Kama mnavyoona haina maji kabisa, sijaweka maji, hiyo ni ile spices tu ndio imetoa mafuta yake hivyo. Kwenye bakuli lingine nitatumia kuweka mayai yangu matatu, nitachanganya spices kama zile nilizochanganya mwanzo. Pale mwanzo kwenye kuku niliweka spices. Kwa hiyo zile nitakuja kuongeza kwenye mayai. Spices nitapunguza, spices zitakuwa ndogo ndogo kwa sababu niliweka pia kwenye kuku. Sipendi kuku yangu iwe na spices mingi. Kama unapenda iwe na mingi pia unaweza ongeza zaidi, lakini mimi huwa natumia kidogo. Baada ya hapo nitaweka chumvi pia pamoja na maji. Kwenye bakuli lingine nitakuwa na unga wa ngano. Unaweza tumia all purpose flour ama unga wa chapati. So usije ukatumia unga wa mandazi tafadhali. Tumia unga all purpose flour ama unga wa chapati. Kisha nikakoroga hivyo kama mnavyoona. Baada ya hapo kuku yangu ilikuwa imeshaiva kiasi, haikuiva kabisa kwa sababu nitaenda kuikaanga. Then nitaanza kuchanganya kwenye mchanganyiko wangu wa mayai. Baada ya hapo nitaweka kwenye mchanganyiko wangu wa unga kama mnavyoona. Kinachofuata nitaenda kuikaanga. Hakikisha mafuta yako hayana moto sana, ni moto wa wastani, ili kuku iweze kuiva polepole na iive ndani vizuri. Guys, kama mnavyoona inatamanisha kabisa. Please jaribu pishi hili, hautajutia. Ni tamu kabisa. Pishi letu la leo tayari kama mnavyoona. Please subscribe, like, comment and share. Naomba kabisa mjaribu kupika hili pishi hili. Ni pishi la muda mfupi sana, lakini ni pishi tamu kabisa.